hata mimi bado nilifuata guideline. Moja ambayo mimi nilikuwa nayo sana, nilikuwa nikiogopa kwenda kwa kinyozi. Niliogopa kwenda kwa kinyozi kabisa. Mimi nikaweka sema mimi na kinyozi sasa pamba na moto. Tuna hatuwezi kushikana. Kwa sababu waiogopa hiyo corona. Kumbe hujui utakwenda ipata mahali kwingine hata ambako hudhani. Kwa hivyo ikanieka hii maneno mpaka wakati huu leo. Nikera mimi ninavaa kofia hapa, kinyozi ilikuwa sitaki kumuona hivi mpaka nakuwa lakini sasa vile nimepona itabidi ndio nikanyolewe sasa kwa sababu jamaa ananiambia sasa huyu amekuwa rastaman, na mimi ukiniangalia hapa nasema kweli rastas don't bow, rastas have come to conquer.